kuwa na furaha tele kwa kuona harusi ya wandugu Muhire na dada Odete. Tunakuwa na furaha tele kwa kuona harusi ya wandugu Muhire na dada Odete. Mupende Odete, Odete mudi muire, katika maisha yenu, utabarikiwa. Muire mupende Odete, Odete mudi muire. Katika maisha yenu mutabarikiwa. Mulipoanza ujumba wenu matatizo yalianza tokea, lakini sasa mwatimiza ahadi. Sema tunaweza sema manalitu ambaye na mingine kote tukale barakoa. Tuko si bure na tunapenda mu 30 minutes tuko tumewakilisha federation ya programu zingine. Sauti na demu za usora teki prekosele tasirika msada. Nous vous prions de mettre des boutons sous chemin. DJ Hymne National. Célébrer. Oui. Voyez-vous,
vers midi. On va lire deux ou trois articles du Code de la famille. Justement, modération d'un bébé. L'article 444 du Code de la famille stipule. Le mari est le chef du ménage. Les épouses doivent protection mutuelle. 453. Les époux s'obligent mutuellement à la communauté de vie. Ils sont tenus de vivre ensemble et de consommer le mariage. 454. Les époux s'obligent d'habiter ensemble partout où ils auront choisi de résider. Et c'est dans l'intérêt du mariage. C'est Manini. Tukona Ubetano, Jositano, Msema Babiana Kumi. Kuna undani ya sale. Kwa diferansi andre maisha yenye mnataanza na maisha selibatele mkwa mnapitia ndani. Tumisema tena selibatele ni mtu mwenye kwe peke. Nusa kwa na sanfra yako ni yako kwe peke. Unaishiriki sunataka. Mileo mwenda kwa bawidi. Atatu baine. Bazazi viko pale bageni. Ile zanfra watapatena na ijeleksi unataka. Jua nini? Unenda kuwa na charge. Unakuwa na charge. Utanza tumikisha na afia mwingine. Maisha ndoa, bamii wanaogopa. Nasema ene kule vinakuwa kae. Eske tutaweza. Maisha ndoa haiko ya nguvu. Ikisi tulikuwa naishi kunyumba, huko furaha, huko magumu, kuliko kucheka, huko mizozo. Ikisi tulikuwa kunyumba, unaishi na wazazi, haiko kila siku tenjua mbwa mnafurahi, huko siku mbwa mnakwazana, kilikifuwa mneza sema ya wana, unazirika wa, hautaruka taso ate, chua ya kukwaza. Mais, si je suis comme un tapis pour vous moigner, à l'imamara quoi, à la toile, je disais qu'il y a un jurienté facile parce qu'il y a un organe de la vassasse, c'est ma phénomène, c'est la chère à la vie, il n'y a rien de la pêche facile. À tout ce monde, la vie, chantage, si je n'en ai pas, premier à vous yomba, il y est à Winnie. Mouchambre, je n'en avais pas de tiacha. Normalement, il y a un peu de chauffe, tout ça, il s'en est tout quoi. Mais voilà, il y a un champ, il y a une résolution à mon problème, ça faut aller. Le problème, c'est la base d'un mouvement, pour ça, parler, parler, il faut parler. Mais à tous ces mamans, mon chat, on regarde, on a fondé la vie, on a un là. Je l'ai dit, il faut un choix, on a un choix, on a un mariage, on a un réveil, j'ai dit, je suis un réveil. Si on le joue, on a fait un mal, il soit qu'on a un peu de vie, tout à l'heure, comme il a changé, on a ses mandats, on a eu un nom. État civil, tout qu'on a registré d'actes, tout qu'on a acte d'actes, c'est-à-dire qu'on a composé l'état civil. Tout qu'on a registré des naissances, volume 1. Qu'on a registré des mariages, volume 2, hier. Tout qu'on a registré des décès, volume 3. À tout le registre à divorce. Comme on a pu avoir, on a déjà dit qu'on a pu avoir. Il est moyen, c'est une fois dans la vie. À vouloir qu'il y a rapide. Ce qui est bima. Ça, c'est qu'on a son mot, on va voir pour partir à l'examen. Mais là, pour mettre au pied à propre, on a sa diagonza pour prier. Mariage kwa kina brio. Mariage ni limoya. Mpaka siku moya atakufaka. Uwa mwuyumba na mwenzako. Anafama kosa, unasikia unanyamaza. Anafama kosa, unasikia unanyamaza. Ndiyo hivi unakoka. Kwa hivi unapaya nguvu hivi. Kuna kama takae. Unaanza andika, anafama kwa usatua, unaanza andika. Tuyo ya pili unaandika,
unachunga sasa kule atapige tena. Unyumba haikuwaje na kaende discipline. Unyumba ni kuchukuliana, unyumba ni msamaha. Heshima, heshimia mume wako. Emaria ile chef de ménage. Na anakuheshimu. Sijue nguka lazima naoa na kamata nyumba kwenye atafikishia mke wake. Parapre anakionyesha mke wake lazima apewa hii nyumba ndio tutafikia yangu. Mwanamke anasema hapana, hii nyumba hivi mimi nitolea Kinshasa kwa Bombe kama Londres kama wapi sijue. Mimi nalalia kitanda $1,000. Wewe unaniona mwenye nyumba ambao hivi baridi hapana tena sitaingia Mungu. Kama ushangeli nyumba staingini unaanza na dispute mbele ya wakati haita wako interea mariage. Vile vile tuseme ukamate nyumba beni kwenye mimo na kata licho wa watu. Lakini kama unamiti joko wewe fio wako wako wazo ficha kitu tafile fasi ya hili mili ni kwa fakora unamuaminia, unamupenda. Tukisema tena usionake pembeni. Niweza telefone tunafuta. Sitokee siku moja kabisa shika anajesha na telefone na mwanza mwisho iko nayo. Binaanzia pale. Shofero ambaye anatembeza gari ni kwa maana mbele. Kuna pembeni utafanya sita. Tunaweza kuomesha pale. Pale na mara nyingi pale wataendelesha kunyumba. Nisa kwa nasoturu. Nisa kufikia hako. Unaendelesha kusema. Nina sema. Prepozia takuwa nasema. Mena we na uko naambia partenere wako. Haiko prepozia jwa na petese erma. Ni we naambia partenere wako. Sivili. Stunanza. Donc je vais chaque fois me limiter sur moi. Una kumplete jina, kusini zafika kuma demwazo, una kumplete jina mke wako. Utakuwa repete yu tibi, ndakuwa sema. Saisi anasema, kusifu kipale sentuwa mwa. Kutipu kwa mwini yuko, banaume kwanza. Banaume. Ya kosh. Mesi Mbusa Siaira George. Mesi Masimango Mwindo Vena. Mesi Boliaka Mwela Fisher Mark. Monsieur Mouire Daba Kiana Samuel. Monsieur Paluku Sikwaya Fabrice. Acceptez-vous de prendre un mariage? Mademoiselle Kaindo Tasenya Priska. Mademoiselle Nabitu Bangana Marie-Thérèse. Mademoiselle Soki Mutangi Shani. Mademoiselle Mourisa Kachibwami Odette. Mademoiselle Bahati Mutindo Erez. Comme votre épouse, descendira toute votre vie. Oui ou non? Oui. Merci beaucoup. Voilà. Mademoiselle Kaindo Tasenya Priska. Mademoiselle Abitu Bagana Marie-Thérèse. Mademoiselle Soki Mutangi Jani. Mademoiselle Mourisa Kachibwami Odette. Mademoiselle Bahati Mutindo Erese. Acceptez-vous de prendre un mariage? Monsieur Mbusa Siaira George. Monsieur Masimango Mwindo Vena. Monsieur Boliaka Mwela Fichermaka. Monsieur Mwire Daba Hiana Samiel. Monsieur Paluku Sikwaya Fabrice. Comme votre époux. Et c'est qui la toute votre vie, oui ou non? Oui, merci beaucoup. Prestation de serment. Si vous êtes dans serment, on commence. Moi, j'accepte de prendre un mariage. Comme mon épouse, dira toute ma vie. Durant toute ma vie. Merci beaucoup, vous avez prêté serment. Merci.
moi. Tusikilizane. Sana sema mwa. Wewe joko na sema. Kisha unaendelesha jina yako, unasafisha maneno nitakwambia. J'accepte de prendre un mariage. Messier. Comme mon époux. Tira toute ma vie. Je suis beaucoup d'amour. C'est d'amour. En guise de mon engagement. En guise de mon engagement. De remplir mon devoir. De remplir mon devoir. De cohabitation. Cohabitation. Souhaiter assistance. Assistance. Fidélité et respect. Fidélité et respect. Et affection envers vous. Et c'est là pour le meilleur. Et pour le pire, amen. Et pour le pire, amen. Merci. Monsieur Marie. Je vous remets cet amour. En guise de mon engagement. De remplir mon devoir. Des cohabitations. Cohabitation. Souhait et assistance. Souhait et assistance. Fidélité et respect. Fidélité et respect. Et affection avec vous. Et affection avec vous. Et cela pour le meilleur. Et pour le meilleur. Et pour le pire. Amen. Tunakuwa na furaha tele kwa kuona harusi ya wandugu Muire na dada odete Tunakuwa na furaha tele kwa kuona harusi ya wandugu Muire na dada odete Muire mupende odete Odete muti muire Katika maisha enu Utabarikiwa Muire katika maisha yenu Mutabarikiwa Mulipoanza ujumba wenu Matatizo yalianza tokea Lakini sasa mwatimiza ahadi Mulipoanza ujumba wenu Matatizo yalianza tokea Lakini sasa mwatimiza ahadi Muire mupende odete Odete muti muire Kati
katika maisha yenu. Mutabarikiwa. Muire mupende Odete. Odete musi muire. Katika maisha yenu. Mutabarikiwa. Unyumba wenu uendelee, muwe kielelezo kwa wote, mpaka Yesu atakaporudi. Unyumba wenu uendelee, muwe kielelezo kwa wote, mpaka Yesu atakaporudi. Muira mupende Odete. Odete musi muire. Katika maisha yenu mutabarikiwa. Ugize neza data we rukiranuka uri mu ijuru ryera, imbabazi zawe n'urukundo dukunda nibyo bigaragaye kuri aya masaha ubere gucura. Amen. Ibyo Satani yagiye yifuza rimwe akagerageza no kubikora, wagiye ubiburizamo werekana kuri Imana. Uyu munsi tugezemo ari nta nkuru y'ibibi n'induru yatubuza kuwishimiramo izina ryawe ribihimbaza. Amen. Ukomeze kutubera ingabo idukingira kugeza ku musozo wa gahunda z'uyu bukwe mu izina rya Yesu. Amen. Ndamaguru alikuwa kijana leo ni mume, sio msichana leo ni muke. Attention aux aviateurs et jaloux. Jumbale, jumbale wanakuya. Ona sasa gizi wana meremeta. Mwenye wivu wajinyonge, aende munji ya wa mugonge. Mwenye wivu wajinyonge, aende munji ya wa mugonge. Lili bi piano, piano, piano. Vive les mariés, everybody says vive les mariés. Hana mwengine ila wewe, mfupa mifupa yake, nyama ya nyama zake.
na se komo pendane musikili zane siri ni kuvumiliana kuchukuliana vivele marie everybody says vivele marie vivele marie everybody says vivele marie Bato dunia ni babaya Yeah.
Mundikala mtakamatia taku chapita mwe majengo kama katika jina la Yesu Mesia kumbuka mjengo mzima wa Yesu Kristo ndio tunashukuru sana sababu mtupa muda mzuri kama huu maana yake habuku ya Yesu kutoka kwa ngrama sana na tayari tunaona kabisa kanisa letu tunaingia kutoka asubuhi ugeze mwanya wako na tayari hapa mambo inaanza na tunaenda kwa haraka kabisa kandi tuje kuifikisha gahunda tunaona bwana msitaya mwanya mupe amaze kwinjia na tutaweza kusii kwa heshima zake aweze kukaa hapo nione ho tunajira mwishare morboro basi kwa kuwa kama vile tunawaambia kwa tutaenda kwa haraka sana kwa tuwaambia kwa tuwaitisha gahunda tunataka kuomba kwa saa hizi tujie kusenga baada ya pale tutaweza kupitisha tangazo kidogo tuombe. Tunalibariki jina lako Baba Mungu wa mbingu na nchi. Tunashukuru sana kuona umekuwa pamoja nasi tangu mpango huu uliweza kupangwa na jinsi uliweza kuwalinda vijana wetu kufikia wakati huu ambao wanatuonyesha ni wakati mzuri, ni rehema zako ndio maana tunasema jina lako lisifiwe. Amen. Utusamehe, utusafishe kwa damu ya Yesu Masiya, kusudi tuweze kukubaliwa na wewe majina zetu ndio katika kitabu cha uzima. Na pia tunakuomba malaika watakatifu wazingire eneo hili lote. Na Roho Mtakatifu aongoze nafsi zote, roho zote ambazo zinapatikana hapa. Tuweze kufaidika na siku moja tukaribishwa katika arusi ya mbinguni pasipo jina lako. Amen. Uanze nasi hadi utakapomaliza ni katika jina la Yesu Masiya. Amen. Amen. Kwa hivi tunataka kupitisha tangazo zifuatazo. Hadi tangazo tujie kuwabwira kwa watu wakati wanataka kujisaidia kwa choo wanakenera kuibohora hapo panakuwa choo na kunakuwa jaki wala shemasi ambaye atakuwa hapo aweze kuongoza wamama mahali wanaweza kujisaidia na wababa mahali wanaweza kujisaidia. Arudie rero arahari mudiakoni arabereka uburyo bwo kwiherera na wasa lile limekwisha kusikika tangazo lirumvikanye tumepata kuwa na mfundisho mwingine fupi lakini kwa kuwa tunaona hali ya hewa hiyo inabadilika tutaita kwanza waimbaji ambao wamemsindikiza bwana harusi waweze kutumia wimbo wimbo huu mfululizo wakati tunaporejea bwana harusi nao huo waje kutupokea kaa kwa kila dalili ingia basi lazima kile mwindilimbo tulindie mwingine. Kwa hivi pia wakati wa kuja tutasihi watoto wa Mungu kwa utaratibu wa kukaa hivi kuruka muda kuchoranga mtangazo mtoratiza hivi vitu tunaona hapa kushoto kwetu ni viti vya jamaa ya bibi harusi. Ahangaha niho haricara abazanye umugeni jamaa ya bibi harusi watakaa hapa kushoto kwetu umuryango w'abazanye umugeni baricara hano alafu jamaa ya bibi harusi watakaa hapa kushoto kwetu umuryango w'abazanye umugeni baricara hano iburyo
na wakua tutakua na watu yu sana kwa tutakua nguji itaomba kwa kenjotozaji ambao wanaweza kuwa wanakaribia hapo wakati kwa jengo wanakua wengi wanaweza kusogea nyuma kidogo wajengo waweze kukaa hapo mbele mavoziliwa ulaya shikaliwa nchini ya jua jua kuzano kuhu mpira asante mungu au dariku karibu sana kwa mungu huo maana ya mungu salamu lako Arusi ni alama kwa waliopendana yatufurahisha sana moyoni na twaishekea kwa furaha Arusi ni alama kwa waliopendana yatufurahisha sana moyoni na twaishekea kwa furaha Sama ya huwa haraka kukusameana Katika unyumba ni kuchukuliana Moja kwa moja Musama wenu wawili Waitaji kaka kisa Katika unyumba ni kuchukuliana Moja kwa moja Musama wetu wawili Waitajika kabisa Kwa wakati wote mutaka po chukuliana Hapo nipo mutafaulu Shetani ya pende zina umoja wenu Omeni kwa wakati wote Neno na mungu liwe muongozi kwenu Niko mutashinda majaribu Kwa wakati wote mutakapo chukuliana Hapo nipo mutafaulu Shetani apende zina umoja wenu Ombeni kwa wakati wote Neno la Mungu liwe muongozi kwenu Niko mutashinda majaribu Ombeni kwa wakati wote Niko mutashinda majaribu Tukani norake Tukani katika nino rake
Thank you.
Sama telefone murudia nyuma kwanza. Unganisha unawa kuwa mufano. Sama telefone murudia nyuma. Sama telefone murudia nyuma. Apa ni? Apa itu? Ya, film juga mata indah sas. Nampak kau lakuin apa ini? Nampak aku ya. Baku ya sas. Nampak aku ya. Makin nampak. Indonesia, Westriku. Indonesia, Westriku. Oh, kita kita beri aku, kita beri. Beri aku, kita kita beri. Thank you.
kufata zina na uchinatia. Amashikisibara chotu wa kire mzina kia Yesu. Bila kukunda muda, mambo mwenye ataongea, haipu nchika kusimama sisi sote. None hotu datinze rekadu hagara retkwese nindirimbo. Tunaenda kusimama na wimbo wa mwenye mmoja makuntani na saba ambayo natongia mfalme yu na mboni. Shangana mkumita unakari mbito hagazo vongo unama jokutuka. Tukae pole pole na bwana harusi na bibi harusi wakae pole pole kwa amani. Weka neno hili uchore mtuje. Kwa hivi sasa tutaweza kuombea na ndugu zetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, heshima na utukufu ni vyako, jina lako lipewe sifa. Amen. Tunakushukuru namna uliweza kulinda uhai wetu. Tumeonekana katika kiwanja hiki. Ilikuwa ni programu ambayo umeweza kuipanga ukiwa mbinguni imetimilika, na sisi umekubali sherehe hii ya harusi iweze kuonekana siku ya leo. Tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Tunakuomba basi dhambi zetu uzitakase, damu ya Yesu Kristo ipate kutakasa na baraka ya leo ipate kutuona sisi sote tukapokomesha vizuri ibada hii. Tunashukuru jina lako. Amen. Walipomuumba mle Adamu, akamweka katika shamba la Edeni. Mungu aliona Adamu amebaki kati ya dunia upweke. Mungu alipomuumba na
kuliko mmoja. Hakika wawili mfema kuliko mmoja. Kweli wawili mfema kuliko mmoja. Hakika mmoja akianguka mwingine atamsimamisha. Mmoja akirudi nyuma mwingine atampa moyo. Mmoja akianguka mwingine atamsimamisha. Mmoja akirudi nyuma mwingine atampa moyo. Yeah.
bwana Muhirisi reka noneho duhere ku muryango w'umukwe ambaye amekuja ametuita hapa kusudi aelekeze kuona jinsi wanampa bibi harusi kuko ariwe yakucaje ahangaha kugira ngo noneho batwereke ibirori by'umunsi. Muda wa kuzungumza utakuwa baadaye, lakini uweze kusimama kwa heshima zenu kabisa kwa sababu toba hiyo ambayo tushakula ajira kwa tumeshinda. Tuende tuwapokea. Tunawapokea katika jina la Yesu. Amen. Asante sana. Mungu abariki mkao kwa heshima zenu. Imani ibariki mshamu mchana mkuu. Tunawakaribisha pia jamaa ambao mmetuletea bibi harusi, nao karibu karibu kabisa. Nikatwa chire ni mjango wa tuza ni mgeni nabo wahaguruke twachi. Simame, simame kwa sababu mnezere. Rika abandi na uno noho bifatanye kwakira uyu mjango twachire. Urabakiriye mu izina rya Yesu Imani ya umugi. Musome sana kamana, tusikia. Tumekwatiye tunapotea. Unapotea katika jina la Yesu Bwana. Kwa watu wenye prayer chetu tujenge katika lazima. Jina la Mwenyezi Mungu lipewe sifa. Jina lina na watu wa Mungu. Kabla ya kuendelea tutaomba. Ndio tukomeza kabisenge. Baba mtakatifu, tunaya asante jina lako mara kwa kuwa wewe ni mwenza jote katika saa kama na hii. Umetukubalia kuwa sasa na masalio kwa wale ambao wamekwisha kufariki. Kwa neema na fadhili zako tumeweza kutania katika sherehe ya harusi. Baba mtakatifu, jina lako likuu lipewe sifa. Tunakushukuru Baba kwa sababu uliweza kuchunga wakijana hawa na uendelea kuchunga jamaa hizi mbili. Walipochungiana Baba mtakatifu, uliweza kuwaongoza. Kwa neema na fadhili zako sisi tukiwa kanisa, wenyeji wa jamaa, hata na marafiki tumekutania hapa ili tuweze kusherekea harusi hii. Ni neema yako Baba mtakatifu, jina lako likuu lipewe sifa. Kwa sababu tumefikia wakati wa kumega mkate wako, uweze kuwa pamoja nasi, uendelee kutuongoza katika kila hatua. Tunakuomba tukiamini kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe kuko tukiri wazima. Pia Mungu ahimidiwe kwa sababu aliweza kuchunga jamaa hizi mbili, hata kijana na msichana. Siku ya leo imetimia, Bwana wetu apewe sifa. Nanone Imana ishimirwe kuko yarinze imiryango ibiri, umusore n'umukobwa, Imana yatuhaga icyubahiro. Kabla ya kuweza kusonga mbele kwa majina, mimi ni Kalo Nchi, hata nyumbani ni Kitanga. Mbele yuko kuji mbele ivuzizina tinikalo nji imuhirani Kitanga. Nange nitwa Baziga Tomasi iwatu ni hari hakurya igisenyi. Mungu apewe sifa. Imani hangi chuma. Hatuna na ziada. Na jinsi tuvuga. Tunawaza kila mtu ambaye amekuja hapa anajua kile ambacho kimemleta hapa. Tuzineza yuku waje hawese azika mzenye. Wenyeji wa familia mbili waliweza kuandika hata invitation ili watu waweze kuja tarehe ya leo. Imeli yangu mburi mwonanga ha yaani tuza invitasyo kujina kwa wano baterangu na huumisi. Kila mtu yote anapo tizama picha ambayo inaonekana hapa nyuma yetu anajua ni kitu nini ambayo imenisukuma ili aweze kufika mahali hapa. Tutegereje ipikira nyuma yetu mburi mwono azi icyatumye nawe akagira hanga. Kila kile ambacho kimetuleta nafikiri kukora kutatu mzanye. Na neno ambalo tutakusia linasema harusi takatifu. Ni jambo tujue kupata niliza hamwe, ni jambo rivuga ngo ubutobwera. Niyo neno ambalo tutakusia katika siku ya leo. Icyo nicyo tujue kuganiriraho uyu munsi. Neno la kufungua itakuwa kitabu cha Mhubiri. Ijambo ribanza turarisanga mu gitabo Mhubiriza sura yake ya saba mstari wake wa 29.
igiceri cya karindwi umurongo waho ni wa 29. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuje kusoma mu jina la Yesu. Tazama nimekupa neno hili tu ya kwamba Mungu anafanya mtu mwema aliweze kupitia desturi za kila kabila. Ikintu cya mbere Satani yanyuriyemo ni mihango n'imico ya buri bwoko. Ni kusema kila kabila wana namna wanavyofanya wanavyodunga harusi. Ni kuvuga ngo buri bwoko ufite uburyo bwo gucyoreza mu bukwe ku giti cyabwo. Babiri hata makanisa waongozi nao wana namna wanavyofanya harusi. Injili ya kabiri Satani yanyuriyemo na madini kuko nao bafite uburyo kila eneo kulingana na mambo ya civilization nao wanafanya harusi kulingana na namu na walivyo. Nuno hiyo chaga tatu katana niliamo na majambere ya niliamo ijapokuwa shetani aliweza kuharibu harusi, Mungu Satani ainda ni huko, lakini wote wanazaa sawasawa. Aiko wose wabiara kimwe, wanaishi sawasawa, wabaho kimwe, wanapumaa sawasawa, wakula kimwe. Lakini namu na walivyo fanya ndoa, inakuwa tofauti. Aiko uje wachoza aikuwekwe, binatandu kani. Nikusema mambo ya Mungu ya ngali na utimamu, lakini mambo ya wanadamu, wanaharibu. Aiko kutuji imana pia mjihaka zeneza, ibiara anhubyo, jara hindai. Tulapo soma kitabu cha mwanzo, Yesu soma ikitabu kitangirio sura yake ya pili mstari wake wa 21. Unaposhuka chini kidogo unaonesha mambo yafuatayo. Ikitoka ya kale umurongo sura yake ya pili mstari wake wa 18, lakini tutaanzia kwenye 23. Wanasema na Bwana Mungu alileta usingizi mzito kuangukia mtu akalala, akatoa mmoja wa mifupa ya mavu yake, akafunga na nyama kwa pahali penyewe, na mfupa wa nyama ya nyama 12, na mfupa wa mavu ya Bwana Mungu aliyoondosha kwa mtu, akafanya mwanamke akampelekea mume. Kwa sababu hii mume ataana 13. Na Adamu akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa maana ametoshwa katika mume. Hii ni neno nzuri sana. Ili jambo lika tulisome mkinyarwanda ni gice cya kabiri kitangiriro umurongo wa 21 turasoma kwihuta. Uwiteka Imana isinzirizwa umuntu utitura arasinzira. Imukura muri bavura umwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira umuntu. Aravuga ati, uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakaraku mu mara yanjye azitwa umugore gukora kuri uyu mugabo. Iyi ni harusi ya kwanza ambayo iliweza kufanyika kwenye bustani la Edeni. Uyu ukuta mbili bwaruriye mu gashamba ka Edeni. Mungu mwenyewe aliweza mwanaume aliweza kusinzia, Mungu akatosha nyama ama ubavu wa ubavu wake akamtengeneza mke. Imana yarashiriyeusingiriza umugabo imukura muri bavu ubavu imuremeramo umugore. Alipomufanyia mke, imaze kumuremera umugore, mume alipomtizama akasema, huyu ni nyama yangu, ni mfupa wa mfupa yangu. Imaamuramwitegereje aravuga ati, uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye na akaraku mu mara yanjye. Ni hapo tunagundua ya kuwa kumbe Mungu hakuweza kuandaa kazi ya kuweza kufunga ama kupatanisha wale ambao wameoa ama wamefanya harusi. Mtu wanaweza yuko na Imana yigeze ishije mtu kusenzeranya cyangwa kufatanya abo yaimaze kuremana. Angeliona ya kuwa sheriti harusi weze kuwa takatifu, kuweze kuwepo mapasa ama wengine wa kuweza kupatanisha wa mbaye ameweza kuoana, Mungu ameweza kuumba mtu mwingine wa tatu ili aweze kuwaunganisha, lakini Mungu hakufanya hivyo. Imana itaka kusezeranya aba bageni wawili
Ilani kufata ikanimuaga tatu uza kubasezera nyati mana hige zikori Mungu wa kufanya hivyo anajua sababu Imana ni hatu zito kukwe zimhamu Unapo soma katika kitabu ni nato mungoluri hapa Nuse mungoluri kujila tarumpe Ambato kakarita mekonele kondiga Kulitwa Mwenzi loba shakanyumu Kutasema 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 Generasyo antreze Kutasema mwezi hata na mwaka Ipigireno lefro Itariki umonsi mwezi Ndipo numa Maandalizi wanaweka Nolo nite vika itawiratangu Wanaanza maandalizi Wanatangirini tukuru Tarehe ya leo ambayo watu wataketi iki ifunga wanawezi yote ya hapo Biblia inasema wakati wa harusi lesami ele zaturaj marafiki hata na majirani wanaitwa wanapata maevitasyon ili waweze kusherekea na kuweza kusikia mapatano ya watu warudi ambayo walipatana ni kusema siku ya leo ni kutimiza mapatano uungusu wano ni mago alawasirwa atuwajibu sigurama ahugu wajibusirwa masigurama hata wasasi wawili mtese imidiyangu yungu utawaona mwazo kona waniketi pamoja wani walipatana wasigurama nasi ambapo mnatuona hapa mnatutuwa anga sio kuwapatanisha mnatutuwa kwa sigurama ila haikuwepo katika maandiko kila ambacho tunafanya kila ambacho Biblia inasema katika kila jambo lolote nani mukila ama mukinywa mukiwa na furaha ama katika huzuni mfanye kitu chochote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni hapo kanisa wanaitana marafiki hata na marafiki wanakuja hata jamaa wanaitana wanakuja ili waweze kusherekea harusi ya mapatano ya wale ambao walipatana zamani Nuno ya mama ni asifiwe basi kuleta mshahara kwa masuala yao. Tukisoma tena kidogo hata mume na mke wanapomaliza kufanya harusi umosema mkoga yeye anapokuwa anakuwa nao wazazi na wewe unika alajini. Kuna kile ambacho Biblia inasema haito mioyo ibinu. Tuweze kusoma na kitu ya kusoma. Wana ambao wanaoa wala nilo leo radhi jiwara taka wana ambao wanaoa Nono na wanga wa singira nungu Kwa na wengine ambao wataolewa ama kuowa Na wani mpewa wa kunungura changwa kunungura Kuna amri ambayo inawaomba wetu waweze kutiliza Halitubu kurewerezi wa saraku wa jiruza Hapo tutasuma katika kitabu hiki Nono tuji kurusenigisebu kumuli kitabu Ambato wanasema kuhusu amri ya watoto ama wazazi Ikijitawe tuhungu kumuhu uwa shaka Mbukudu kumuhu kujuku nisema Wanasema leo moja Ba kutumuzi ambirine Kwa sababu mambo ya kujenga unyumba Uko ipokuwa kurugo Haina mwisho Kitabu kinasema ni shule ama mtu ambayo mtu anaingia nani anamaliza wakati anakufa ni shule mwingira marikuli pejiri hezo kwa sababu hata ambayo wale ni wazee wanaweza kubomoa nyumba huko na rasha akaniweka wote tuona sanje aliji ulio alikusinya ndio maana hapo wanatupatia kauli moja aero tuhabuka ilama wanasema tuhabuka Si il ne est plus de chose de faux assurer, elle ne manquera pas d'en trouver plus que pour
ni parfait. Wanasema kama mwanamke anaanza projet ya kutafuta makosa kwa mume wake. Na mume huyo atangi mshirika kama kutoka kwa huyo, wanasema hata kosa. Na mume huyo kwani ayemafuti mazao yule atapata yeye atayo una. Siku moja atapata zaidi ya 100. Ndio mume mmoja anakuwa anafuta mazao yule alinzi. Hata mume anapoanza mradi wa kutafuta makosa kwa mkewe sherti atapata. Mume huyo nawe atangi mshirika kama kutoka kwa huyo azaye una. Ndio maana kitabu kinasema nguzo ya kwanza ambayo inachunga unyuma. Kama mwanaume hana nguzo katika nyumba yake sherti itaweza kuanguka. Tena hata wewe kuwe mchezi, sherti utakuwa na ile ambayo wanaita nivo. Wengine wanasema kama ni timamu. Utakuwa nayo ila mbali utaweza kupima ili uweze kuchunga unyuma wako usiweze kuanguka ama kuboboka. Jona anasema na patience, ni kuvumilia. Kama hauna uvumilivu, Kitu cha kwanza ambacho mwanamume anapenda, anapenda chakula. Anapenda ndio chakula. Anapenda mwanamke aweze kufanya uwezekanavyo, aweze kujua tumu ya mumewe. Tena hapendi aweze kupata chakula kwa mikono ya mwingine, bali anapenda mkewe aweze kumpatia ndio chakula. Kani mungu hapaleta kwa mungu kuja mungu yungi mungu uweze mungu kwa mungu. Na hapo kitabu kinashuhudia
Na nitawapatia mfano kidogo. Mume mmoja katika Biblia. Ambaye alikuwa na njaa. Alikuwa na njaa mno. Akakosa fanyeje? Tena alikuwa mzaliwa wa kwanza. Tena ni yeye ambaye alikuwa mrithi. Alikuwa na njaa. Akaomba chakula mdogo yake. Akapatia chakula tu. Maharagi tu ni kule. Ninapokula ile chakula na kushiba, tayari ile mambo ya kuwa mkubwa wa kwanza mimi nakupatia. Juu ya chakula. Mwanaume anapenda aende kazini na maisha chakula inamshinda mke atafuta ingine ambaye ataweza. Ile ni hatua ya kwanza. Ya pili ambayo mume anapenda. Kila mume yoyote anapenda heshima katika jamaa yake. Hata wanane njaa lakini apate heshima ya kuwa iko bwana wa nyumba. Mungu asenza alikuwa kama kusikia zetu kama kwa mrugo. Mke naye anapenda vitu viwili. Mke naye anapenda mambo mawili. Kitu cha kwanza hapendi mume ampende mke ana binti mwingine zaidi yake. Anapenda aweze kusifiwa kila mara, yeye ndiyo mke mwema, Mungu alikusaidia, unajipicha naye, ile ndiye ambaye mke anapenda. Kani mwere asasa kutura umo, mwere wa mwere kandu, amwere kwa mkunda, kwa hiyo mwere wa mwere wa mwere wesi, akamukunda, akamukunda, kaza, kututu mwere wa mkunda. Na kuweza kumusifia mbele ya watu. Kani akajama kutura umo, mwere wa mwere. Neno lingine ambayo tutasoma hapa. Ile jambo tuliosema. Katika arusi takatifu. Mwere. Kama vile wengine wameendelea kutuona, mko mkoje kutupeleza. Sisi hatukonge kuji. Nasanganga na mshumatangwa bubutani. Na tulipo na pile mtu alikuwa kreyo. Aliumbwa ili aweze kuishi pamoja na mwenzake. Nike mtu maana mwenyisha umusele kura mbeguza tangwa kutuweza kumogoro. Kuka hili ya mkari mano mwenye mwongo. Baba kakua na nyumba, mwambia sivara uwe kujuruhigo, nakua na gari, akajirimu toka, nakua na pesa, akajira ama parango, anaketi vizuri, akawa amiru imera, kula chochote ni tayari, ndio kujige uwebeza, kaya ufite, mtoto wake, umano, nani mwake, akajira kutoka nani ya nyumba ina, aende tafuta kashambrete, Arusi, ukubwa wa wanawake. Ndio maana
hiyo mlango angalau kuicheza hata uvae vizuri. Mungu wewe mlango ni hata uwe mrembo namna gani, Mungu wewe ni mwenzi na gari nzuri, Mungu wewe uwe na pesa nyingi ni kama faranga mengi, haiwezekani uweze kutosha hao watu hapa ili uweze kupaketi. Mungu wewe shona kujira Mungu ukanao na kuzoletea anga yangu ichee mchungu tano hiyo ndio ambayo haiwezekani. Hiyo ndio tutashuka. Ni vile Biblia inasema ukumbuke Mungu wa harusi iheshimiwe na watu wote. Ukumbuke kwa wema na huruma. Watoto kwa watu wakubwa ama alama kwa watu wakubwa. Wote wamekuja hapa. Wote na zaraa. Lakini wote wamekuja kuwaona wawili hawa. Haiko wote na zaraa. Ama ndio nilikusema. Hawa watu wawili wamekuleta hapa. Na wao ndio watunzana. Hata huyo mtu fulani. Lakini sote pili watu hamile wa pesa nasi mkwawa wa wili. Tunaposoma kitabu cha Tumaini na Vizazi Vyote mse mwe kitatungu zimeende wajasema hivi na mwango wakati Yesu aliposherekea harusi ya Kana ya Galilaya yeyesepa amerekodika na Galilaya aliona jinsi bwana harusi ikiwaona ka mupe anachukua mkewe na kumpeleka katika nyumba ya baba yake ikiwaletewa na ka kufasha mgeniwe amujanye mwanzo wetu niweza kumkumbusha wakati naye Yesu Kristo atanyakua kanisa lake na kulipeleka kwa makao kwa baba yake. Jambo hili kizuri Yesu ngo azaka kwa Kristo akafatuta yake mgeni akaja na kwasi alioku sisi kunywa na kula tu na mbele kwa kujua kwa msali inafundisha lingine na mjumbe chini kiba alipira na kutoleza viwili kikwele ka ilo mwili ya kwanza utamiru atakaye kuwa muhaki wakati Yesu atakapo rudi uzaa kila nukapuzaji kukiliweza za mchila Biblia inasema hakuwa utegevili ya huwa uwe Yesu atamupeleka mbinguni Yeseza mbiana mzuri hata ukue na sura kurani ukua msakuzi hata ukue na pesa tajiri ama maskini uwa utimita mtini mbingu utapendeza mbingu kwa sababu utakuwa na samani mbinguni usawa ushini mzuri kukua uzamiwa katini sema mbue hii ambayo bibi harusi anavaa deka tunasome tunazuri kishini tuyumbaze ukua kwa uma na uma ama vishoyo umumingi akarawipo biyo kanda hau kama nikukaribisha wa jamaa zake kama ile ipokuwa ni mambo yako
kuwa bakira mu rwego rwo kubaha ijambo kugira ngo buri muntu wese avuge ibyamuzanye. Na tutaweza kuanza kwa upande wa bibi harusi. Eka dore noneho ku mukwe mukuru ku mukwe mukuru. Yego, urwego rw'umukobwa. Sudi ataweza kuja hapa, niwepo cyane, niwepo cyane. Aweze kuzungumza neno lake kila ambacho ametumia imbere kugira ngo tuguhe ijambo na baadaye kandi mwingine atakuwa kugira ngo uvuge ifutire karibu sana kabisa, karibu, karibu sana, turakwakiriye cyane, karibu, Imana iguhe umugisha. Murabona se amujyamo nyote mwishimire kubona nimba ijambo Mungu ashukuriwe sababu tumempatia neno. Amaguru haya nje, ulimu nga kajibwani? Mungu yake kinyo nga kajibwani. Kajibwani ya nye ngo? Kajibwani ya mimutuma. Ile, nge haguma? Amandoe haguma. Uwe musa kimugeni? Limuomba msichana. Umugeni ya nye mwela? Na akamukubalia. Unani mwusi? Na msichana siku ya leo kabisa amemtumia msichana huyo. Mungu apewe sifa. Haleluya. Basi wakati ambao nasimama tutaweza kumuita mzee mzake. Ndio kwanza. Wakati kwanza. Haleluya. Amen. Wao ashukuru Mungu. Mwenye iko na uzima pia mkono juu. Umeroga ye ashukuru Mungu. Mwenye iko na uzuni aweke mkono juu. Uweze ashukuru Mungu mwenye nini? Mwenye anafurahi kabisa kwa msaada wa Mungu. Kabisa kwa mkono kwa wakati. Haleluya. Amen. Haleluya. Mungu mkono mtani. Furaha kubwa sana. Na mfukuru kwa mfuga awezi namna ya kuyatamka. Mungu haguma po, yeye haguma po. Mungu huko eneo bali ya mungu senga Abrahamu akawa kabisa ni mtu yeye ametuma kama vile Ibrahimu alivyomwambia mama zikundi tunguze. Mnasikia kwa wale ambao wanasoma Biblia yenye mtakabu bila kutoka nikamba shule anawashukuru kama vile mmekubali kuheshimisha harusi kama vile Biblia imeanza. Mmekuja mbele zote kwa namna ile mnaweza kutoa mila watu. Sasa mmekuja kwetu tukisema yetu zima kama vile kabisa mtume amefunua kabisa yeye haki nangu zote Abrahamu mwenyewe naye anamupa ndani mtume ni ya kuwaha excellent Baptiste Mishimbe ni honorable Mheshimiwa Mishimbe yange na mjeji kisengache amemtuma kama vile mtuma wake anjuma kusawu mgeni au mtumishi wependa kumuomba msichana njata ya kajibrani enda kuchumbia kwa kajibrani ana mwenye mdomo akakubali kabisa kumpatia mdomo kwa mdomo amekuta kabisa hapa ndio data mdomo yani ni kwamba akaribi kabisa kwa bwana wake akampatia kabisa kusema alimpatia kusema ni ngumba yote ndio ndio na akamaliza yote akahitimisha mama mimi wakampatia hata tarehe na ni tarehe 29 za mwezi huu ndio kumbe ni kweli na sasa kumbe ni kweli ndio kajibwani sasa mjumbe kutoka kajibwani ndio kwa sababu ni cha data wa ndugu anatafuta kabisa kumsimamisha mzee ambaye amemtuma baba yake mimi naona yeye mmiliki mzee wa ndugu yuko hapo na amusimamishe kabisa na kumwambia kwamba yale msema yametumia tayari mtoa ile chai
abantu b'intumwa yanyu mbahaye umwanya ngo mbashyikirize ibyo mwabonye ngo muhagurike mu cyubahiro cyanyu none mbashyikirize ijambo ni ijambo ndaribashe. Ni kwamba sasa ametimiza yale ambayo walinituma na neno amemkabidhi kusudi wapeni kuwashukuru na kuwasalimia mkutano wote, na na furaha kubwa sana tunapoona umati wa watu ambao umekuja. Kwa hakika jina la Bwana litukuzwe sana. Amen. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, ndugu wetu wa kuomba ni maana hatutasema mengi na mwisho wa kuomba kweli jinsi ni mzipenzi ni hapana mwisho. Lazima tuhakikishe ya kwamba yale ambayo ameyanena Bwana Haguma ilivyoka ndio badala ya kuwa chupe ivyomvuze ni kweli. Sisi ndio tumeweza kumtuma kuwafungose moyo wangu na kwa heshima kuhakikisha ya kwamba kazi tuliyoituma kweli aliifanya. Na ndio maana tunasema jina la Bwana lishukuriwe sana. Utamruhusu kuendelea kuongoza na hadi tukomeshe programu hii kwa sababu ya muda mrefu. Asante sana. Na hata ifika kiwango akaenda kumtumbia alikuwa kwa ramu
na mwezi nchangu na nyuma uamurize akamugezeza hangu zunga hangu kwa ahaguruka akaramuta matera nire mwese mkamashira mkila ilocho hangu kamisama kish na tunawaomba vijana wengine wote ambao wako hapa watuonyeshe pendo ambalo ndio yetu bila mawasiliano baraka kwa jambo lao wote za kitiba kwa sababu tumeleni mimi ndio na pale tutaendelea kushukuru ahurao tutakuza kushimama basi tunafika kipindi kizuri kwa maana hata mambo yanaenda naenda haraka tupate kumaliza ndio tutachane kujenga kuongeza zile hapo kusoma tunafika kipindi cha kutoa makado ndio tunazungumza kutana mano hata kama vile msikia mafundisho yamepita ni ya matengenezo arusi ya matengenezo ukuu ya mzima na limeweza kutokea mwezi wa Gorozi hata tutakuwa tutatoa kwa namna ifuatayo ndipo tutafanya mano wenye kuwa na makado watakuwa na pesa na vitu vingine watakuwa wanatoa mpango arafutimano zositanga mbile ni maturu baraza mutura asante na wale ambao wamekuwa na makado za vitu fulani fulani mbuzi, ngombe, sijui kitu kingine kama vile tunajua abarachi mwela kutangi mano vyuha inama ilini mbego kwa kutanga ifungite utara maturu nao tutakuwa na envelope zenye tutaweza kupatia kila mtu zile envelope zitakuwa hapa tutakuwa na kuchukua unaandika mwele ndani kitu ambacho umetoa ote ama envelope uyazoshi kila envelope uandike nifute nyugo wafute nyugo wakabitasha kuku mtuja mtani uandika hapraza mtukari hano Nguhanzihana nguhilea Kupaya kutanga za mwuse mkani mbuza atanga Angu nyumusha kutanga Nyuanga jari nyuanya Urazushire angiro Uandike nyuanga jari Asika ye Uzikuta Kutaweza kukua sawasawa jiti mandiku nasema Mungu ya dariki Kutange hukudali kutuvuga Imani ya umudisha Na kwa wakati ule sasa Tutakuwa tuwaita uvalimbaji tutaita waimbaji ambao walimsindikiza bibi harusi wajirole watupea wimbo ukivirakorwa abasore wake walikuva kurili mbahano wasichana ambao walimsindikiza bibi harusi wataimba wimbo moja abakorwa la harusi zimejeni nabo wararaba abasore wararangiza na wabu walilimbo Mungu mambo yataweza kufuatana na mwingine yataweza kufuata baada. Leo ni siku ya furaha sana. Leo ni siku ya furaha sana. Kwa kuona ndugu wawili waungana. Kwa kuona ndugu wawili waungana. Bwana asifiwe. Leo ndugu zetu wameunganishwa. Leo ndugu zetu wameunganishwa.
Yeah.
Tunaenda kuombea vitu viwili. Yegusengera ibintu bibiri. Tunashukuru Mungu sababu ametuongoza programu yote mpaka wakati huu. Tunashimira Imana kuko yabanye natwe muri aka gatumaze. Tutaweza kuomba kwa ajili ya wanaharusi wetu kusafiri kwa mpaka katika chumba chao. Na kugira ngo Imana ibaherekeze binjira mu ndani wao. Baada ya lile ombi tutaweza kuma. Tumaze gusenga harindiraho gahunda iyo kunywa. Katika wakati tutakuwa tunakunywa, hawa wageni wetu watakuwa wameondoka polepole. Mbere yuko ibyo bikorwa rero aba bageni bacu bo barababa bahagurutse gahoro gahoro. Watasimama baada ya ile ombi, na baada ya pale hawa watajitayarisha. Tumaze gusenga nabo bahaguruka, ababo baraba bari kwitegura tugiye gusoma. Watafanya kazi ya kutusaidia kugawanya kinywaji pamoja na vijana na wale walioandaliwa kwa ile kazi tangu programu kwa. Barafashanya n'abandi bafite iyi gahunda mu rwego rwo gutanga icyo kunywa. Wale watakapoondoka hapa mpaka manyumbani kwao tutaweza kushukuru tena jina la. Amen. Basi tunaweka kinywaji ambacho uliweza kupitia ndani ya watumishi wako kusudi uweze kunywa hapa kwa sherehe hii. Ukibariki ye Baba, ukitakase, damu ya Yesu Masia ichangane na kusudi iweze kuwa dawa kwa maisha ya kila mmoja atakayekitumia. Tunakuomba tukiamini kwamba utatendea mengi kushinda tunayoomba katika jina la Yesu Masia. Amen. Amen. Yeah.
Thank you.
Hosiana, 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 Hosiana,